We have two worlds. Tuko na ulimwengu aina mbili. We have the land of the dead. We have the land of the living. David anasema, I shall not die, but live to declare the praises of the Lord in the land of the living. So there is the land of the dead, there is the land of the living. Na ndio wakati moja Daudi anaomba anamwambia Mungu, anamuomba Mungu anamwambia amweke hai. Alafu akafika mahali akasema, how can the dead praise the Lord? It is only the living that can praise the Lord. That is why sometimes huwa naambia watu, if you find it so difficult in the time of praising God, to praise the Lord, to celebrate the doing of the Lord, ask yourself, what kind of life or which land am I in? Because you might be alive, yet you are dead. Revelation chapter 3, verses 1. Biblia inasema, you have a name that you are alive, but you are dead. Wake up, watch, and strengthen the things that are also about to die. So unaweza ukaonekana watu wakikuona wanaona unatembea, wanaona unacheka, wanaona unakula, but you have been translated from the land of the living to the land of the dead. It is my prayer today, Mungu akupatie maisha yako. Nasema Mungu akupatie maisha yako. So unaweza ukaonekana unatembea, unavaa, unafanya mambo yote yale yanafanywa na watu walio hai. Lakini katika ulimwengu wa roho, wachawi washakuhamisha wewe, unakaanga katika ulimwengu wa walio kufa. Na watu waliohamishwa wakapelekwa uhamishoni katika ulimwengu ya watu walio kufa, those people, they find it so difficult to praise the Lord in the way it should be praised. Because they are no longer themselves. They can no longer live their desires, their wishes, and how God expects them to live. Hao ni wale watu ambao unapatanga ya kwamba wanakataliwa hata wakifanya nini. Kwa sababu shetani amesha jua ya kwamba asha teka nyara maisha yao. Biblia nasema, maana watekao nyara, wamewateka nyara. Kuna watu katika live hii wametekwa nyara. Wanaelekezo kule hawataki. And that is why we are here today. Inawezekana wengi hawakupata nafasi ya kufika katika ibada hii. But God had a plan for you to be here, to be set free, and to begin to live your own life. Kwa sababu inawezekana. Sema inawezekana. Unajua Mungu sio wa wale ambao hawako. Ndio Biblia inasema Mungu ni Mungu wa walio hai. That is why nimesema walio hai watamsifu Mungu. Hala? Nasema walio hai watafanya nini? Daudi anasema walio kaburini hawawezi wakasifu Mungu. Na nimesema ya kwamba one of the indicators that you are not in the land of the living is when ni wakati ambapo unasikia saa ya kusifu ni kuchokesha. You feel like unachoka saa ya kusifu. Unajua kusifu huwa ni practice.
ya kile kitaendelea tutakapofika mbinguni. Biblia inasema ya kwamba tutamsifu usiku na mchana, siku zote tutakuwa pamoja na Kristo. Na kazi yetu itakuwa ni kusifu. Sema amen. So kusifu huwa ni mazoezi ya yale mambo ambayo utafanya mbinguni. Bwana asifiwe. Unajua wakati wa riaso unaendanga, unaambiwa utakaa hapa, utaface huku, utafanya 1, 2, 3. Unajua mimi nilikuwa nafikiriki mariaso sinakuanga kwa primary, secondary, hata ukienda university wanakuwekea rehearsal. Juzi wakati nilikuwa na graduate, nilisikia kuna rehearsal, nikauliza ya nini? Hiyo ni graduation. Tukaenda, unapangwa laini kulingana na namba yako, unaambiwa hapa ndipo utasimama. Saa ya kuimba, kama ni police band inapiga wimbo, mtafuata na muna hii. Mkikuja mtakaa na muna hii. Riaso. Sasa ili ukuje kufuzu. Sasa na sisi tunapookoka, elewa ya kwamba wakati wa kusifu hapa huwa ni riaso ya vile tutasifu mbinguni. Wangapi unaamini unaenda mbinguni? Ngoja kidogo, inua mkono tu vizuri nione wale wanaenda mbinguni. Unaamini unaenda mbinguni? Sasa kama unaamini unaenda mbinguni, kuna siku ambapo utasifu 24 hours, 7 days a week, 365 days a year, miaka baada ya miaka. Na Biblia inasema tutakuwa pale, tutafanya hivyo milele na milele, yani isipo koma. There is no end to praising in heaven. Bwana asifiwe. Mbinguni hakuna kuhubiriwa. Utahubiriwa hapa duniani. Lakini mbinguni utasifu. Mbinguni utasifu usiku na mchana, na utapewa mwili mpya. Sasa huu mwili ulio nao utumie kumsifu Mungu. Ukiambiwa ni saa ya kukanyanga, kanyanga, kanyanga, unakanyanga. Unakanyanga, unakanyanga. Rukia Yesu, makofi ya juu, unapiga. Kwa sababu you are doing a riaso. Mbinguni sijui kama kutakuwa na malaika wa kutuongoza kusifu, ama ni watu wa kikundi cha praise and worship wale wamesifu hapa duniani. But the Bible says we shall sing. Tutaimba, tutamsifu. Sema amen. Sema nitasifu. Sema nitasifu. Unajua, wewe ukiwa unajua kusifu Mungu, Mungu hakui mbali na wewe. Biblia inasema Mungu ukaa katikati ya sifa za wanae. Bwana asifiwe. That is why nasemanga ya kwamba kusifu ndio kitu pekee unaweza ukafanya ukifanya kazi, ukifanya biashara, hata kwa kitanda yako, ukiwa kwa kitchen, unasoga ungali, unasema tu, Bwana wa mabwana ninakuabudu, lakini unaendelea kusoga ungali. Sema amen. Unafua nguo tu, Baba naomba kutembea na we milele. Sema amen. It is the only thing that you can do as you are doing other things comfortably. Bana Mungu amekupatia kinywa, Mungu amekupatia mikono, amekupatia all the vocal cords, all the organs za kutoa sauti. You can do it in the name of Jesus Christ. Even when you feel, hata wakati unahisi ya kwamba umeumia, hata wakati ambapo unasikia una huzuni, kusifu. Kusifu is a kind of therapy. Unaweza ukatoa huzuni kupitia kumsifu Mungu. Sema amen. Hey, sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba nipatie neema ya kusifu. Nifanye mazoezi ya siku zijazo.
nikiwa mbinguni, sema amen. Mungu akusaidie na usikose mbinguni, sema amen. Sema sitakosa mbinguni. Unajua kama unaenda mbinguni unajuanga. Kwa hii maisha nimekuja ku realize vitu vyote vya Mungu, you cannot have God and you do not know. You can't have God and you don't know. You can't be going to heaven and you don't know. Unafaa uwe na uhakika. Roho wa Mungu akushuhudie. Roho yako ikushuhudie ya kwamba mimi ni kimoja na Mungu. Sema amen. Bila sema ya kwamba roho yetu utushuhudia na inalia baba yetu, baba yetu. Roho yako wakati ambapo unaelekea mbinguni unatamani kukua na Mungu. You just want to be with God. Unasikia vizuri ya kwamba kukua na Mungu is your greatest asset. Unasikia hiyo ndio kitu. Unajua, let me tell you something. We are living, most Christians are living in a backslidden state. Yani wanaishi katika state ya kuwa washaanguka. Na wamebaki kuenda kwa church kwa sababu maybe akifa asiitwe kafiri. Akishikwa na mkosi mzuri ya kuwa na harusi, angalao apate mtu wa kumuunganisha. Akizaa mtoto asikose kwa kumweka wakfu. Ikiwa ni mgonjwa awe na mtu wa kumuombea. But church is more than all those things. Of course, ni mahali ambapo ukifa tutakuzika. Ukiwa na harusi tutakuunganisha. Ukipata mtoto tutamweka wakfu. Ukiwa mgonjwa tutakuponya, maana Mungu ametupatia mamlaka. Sema amen. Yesu anasema, nanyi mtaweka wagonjwa mikono nao watapona, na mtangoa pepo kwa jina langu. Kwa hivyo watu walio na mapepo, mahali pazuri ya kuingia ni katika nyumba ya Mungu. Sema amen. Kwa sababu kanisa ni tofauti na uganga. Tofauti ya mchungaji na mganga, kwa sababu a man of God will cast out your devils. But a witch doctor does the appeasing. Yani mchungaji anatoa pepo. Mganga anaituliza pepo ndani yako. Bwana asifiwe. So, a witch doctor will never cast out a devil. A witch doctor will appease the demon. Ataiappease, ataituliza, ikae hapo hapo. Na ikiwezekana, izaliane kwako. Sema nakataa. Hey, sema nakataa. Kuwa mahali pa kuzalia mapepo. Sema nakataa. Kuwa mahali pa kuishi mapepo.